ningependa mniwe kidogo ni kwamba hii mambo ya usalama ya hapa Rift Valley, mimi nilikuwa RC hapa na nilipambana na mambo ya usalama hapa kabisa. Kuna mambo rais ambayo hutawahi kuambiwa. Jambo la kwanza ni kwamba wakati mimi nilikuwa RC for 3 years na nimeona PS Raymond yako hapa, hakuna hata ndururu, and I mean 1 cent, ambayo nilipewa kupambana na walifu, not 1 shilling. Jambo la pili, au maafisa wetu ambao naona wanapigwa marisasi na kukufa, hakuna hata mmoja anapewa allowance. Ile mshahara ambayo ofisa anapata hako kule Kabedo, yule mshahara ambayo askari amesema hapa Ngata kwa traffic anapata, there's no incentive whatsoever. Number three, hata chakula tu chakula kule inafika mahali askari wanafanya an unholy alliance na majangili, wapeane risasi ili wapewe mbuzi wa kule. Tumejiaibisha kabisa. Na hao watu wamekuwa emboldened. Mheshimiwa Rais, nimesikia watu wakisema kwamba jeshi kuje pale. Sisi tuliomba jeshi, na rais ambaye aliondoka alitupatia jeshi for 10 days. Yale mambo ambayo alifanyia kule na kipi ya conservancy ndiye alifanya mimi nikasema hii kazi mimi nitawacha. Kwa sababu mnaambia jamaa coordinates ndio hizi, majangili wako pande hiyo, au wanakuja wanapiga bomu pande hii. Maana wenye ngombe, wenye mifugo, wenye nani ni wale watu ambao wanakaa nao kwa meza mjipanga mikakati ya kumaliza majangili. Hiyo walifu itakwisha namna gani? And then jamaa wanaamka siku moja wanakuja wanatangaza, wanasema kwamba operation imekwisha, wananchi warudi. Your Excellency, kama kuna kitu utakumbuka tu pekee, namalizia hapa. Usikubali kukua shielded from your people. Usikubali kukua shielded from the truth. Maana kama kiongozi kuna uwezekano watu wakuonyeshe tu kile kitu ambayo unataka kuona peke yake. Ukikuja hapa unakuwekea carpet, unakuja hapa unakaa hapa, unatoka umeka gari pale unapanda na kumbe hapa nyuma watu wameuawa. Uwezi kuona hiyo, please.